رمضان يا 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 رمضان مزي اليوم وما يا رمضان وجاك واتوما يا رمضان تجي تايدي تنامما يا رمضان تزيفون نما يا رمضان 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 ndugu zangu katika imani imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii. Nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo. Nafasi itakayotusogeza mbele milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, akutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, siwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak. Tujiunge waumini mwadhini ya kiadhini, tuende misikitini. Aya tualishe masikini, wagonjwa hospitalini, ndo inavyosema dini. Na tuziswali swala tano, swala tu swala, swala tu swala. Na tuziswali swala tano, swala tu swala. Swali swala tano. The Mix Killer.